Ni wakati mwema na wakati mzuri ambao tutaingia this morning service morning devotion uweze kupatia nafasi pastor hudumu, alafu tutaendelea na kutoka hapo. Tuko na saa moja na dakika kasoro dakika kumi, so naomba pastor asimame mahali uliko ili tuweze kusikia neno hili, atubarikiwe. We are alive, remember? Amen. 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 Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na katika ibada ya siku ya leo. Ana sio jambo la kawaida, bali ni mkono wa Mungu umegharibika. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii wakati ambayo ametupatia kuingia katika nyumba ya Mungu. Najua kujinyima usingizi kuingia katika nyumba ya Mungu sio bure, maana tuna malipo baadaye. Bwana asifiwe. Tunaonekana kama ni yani tunafanya jambo la ujinga ama tunafanya jambo la, lakini baadaye tutakuja kupitia hiyo matunda. Bwana asifiwe. Maana hatuwezi kufanana na mwenye amelala usingizi yake ikaisha. Bwana asifiwe. Hatuwezi kufanana na mwenye yani hakutaji yani ibada ya asubuhi. Kwa hivyo wewe umeingia ibada ya asubuhi umebarikiwa. Bwana asifiwe. Hata wewe unatutazama mahali popote unatutazama, hata maximum green outreach ministry. Kwa hivyo hata wewe unatutazama, ni vizuri uamue kuamka maombi ya asubuhi. Maana maombi ya asubuhi ni kitu cha maana sana. Ndio uanze na Mungu. Bwana asifiwe. Maana usipoomba asubuhi, kuna mambo inaweza kukupata njiani ama mahali pale unaenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri utangulie Mungu. Jambo la kwanza, utangulie Mungu kwa mambo yako yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningetaka tunene neno la Bwana asubuhi ya leo. Dakika ambacho Mungu atanisaidia na ili tubarikiwe, maana ni Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe. Nataka tuendelee kushukuru Mungu, maana wapendwa, kushukuru Mungu ni jambo la maana. Maana kufika mahala tumefika sio kwa nguvu zetu wala uwezo wetu, lakini ni Mungu wetu amefanya kufika siku ya leo. Bwana asifiwe. Kufika mahala wala umefika ama kuamka ukiwa na afya ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unafaa umshukuru, maana usiposhukuru Mungu inamaanisha ya kwamba utambui matendo yake. Bwana asifiwe. Usiposhukuru Mungu inamaanisha ya kwamba uombe yaani ni kama ni wewe unajiweka vai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri mpendwa, uwe na moyo wa kumshukuru Mungu, uwe na moyo wa kuambia Mungu asante kwa jambo lolote. Bwana asifiwe. Hata kama haujakula usiku, ambia Mungu asante, maana hata kama uambie Mungu ya kwamba hata kama sikukula jana na Mungu umeniamsha nikiwa na afya, ninaamini ya kwamba nitakula leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tushukuru Mungu wakati wote. Bwana asifiwe. Tusishukuru Mungu wakati tuko na mazuri, hapana. Tushukuru Mungu wakati wote. Bwana atukuzwe. Tutaona neno la Bwana katika Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza tano kumi na nane. Wathesalonike wa kwanza kumi na nane. Tano kumi na nane.
Nasema, shukuruni, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni, ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Neno la Bwana linasema, Paulo akaambia kanisa la Thessalonike ya kwamba washukuru kwa kila jambo. Akaambia ya kwamba hiyo ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo kushukuru Mungu si kana kwamba ni kitu ambacho kimetoka na mwanadamu. Ni kitu kimetoka kwa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno la Bwana linasema ya kwamba akawaambia ya kwamba washukuru kwa kila jambo. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kusema nini? Ni vizuri wakati umeamka umshukuru Mungu. Hata kama yani ulilala, yani ulilala ukisikia kama huna afya, lakini Mungu amekuamsha ukiwa hai. Shukuru Mungu. Maana neno la Mungu limekuambia ya kwamba tushukuru kwa kila jambo. Kwa hivyo halikutuambia tushukuru wakati tuko na furaha. Halikutuambia tushukuru wakati tunakula. Halikutuambia tushukuru wakati mambo yetu yanaenda vizuri. Imetuambia tushukuru kwa kila jambo. Kwa hivyo hata kama hatuna fedha, tushukuru Mungu. Tuambie Mungu ni asante, maana umetupa nguvu ya kutafuta fedha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo nataka kukusema ya nini? Kuna nguvu katika kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Maana tusiposhukuru Mungu wapendwa, inamaanisha hatuoni matendo ya Mungu. Inamaanisha ya kwamba hatutambui ni Mungu ametutendea. Kwa hivyo wakati mpendwa unashukua nafasi ya kushukuru Mungu, Mungu yeye hufurahi akiwa juu mbinguni. Na huenda akakutendea zaidi kwa sababu jambo la kwanza umemtambua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kushukuru Mungu wapendwa ni kutambua matendo ya Mungu. Bwana asifiwe. Maana usipotambua ni Mungu amekupa uhai, usipotambua ni Mungu amekupa chakula, usipotambua ni Mungu amekupa watoto, usipotambua ni Mungu amekupa chochote ulicho nacho, hauwezi kumshukuru Mungu mpendwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo ningekuhimiza nikwambie kwamba kuna nguvu katika kumshukuru Mungu. Haleluya. Amen. Kwa hivyo ni vizuri wakati wowote uamue na moyo wako kushukuru Mungu. Si kila saa kuomba. Kuambia Mungu nipe, Mungu nipe hiki, Mungu nisaidie. Lakini utenga muda wako wa kuambia Mungu asante. Sio wakati wote tunalalamika mbele za Mungu. Sio wakati wote tunamwambia Mungu tupatie hiki. Lakini wacha wapendwa, tuamue, yani tutenge nafasi hata yani hata kama ni saa moja, tuambie Mungu asante. Bwana maana katika kumshukuru Mungu kuna jambo fulani linaweza tendeka. Maana umemtambua. Bwana tukuzwe. Ukishukuru Mungu umwambie Mungu, Baba nimekushukuru kwa sababu sikukula jana, lakini ninajua Bwana nimekuwa nikikula siku zile zingine. Nimekula, umekuwa ukinilinda Mungu wangu, umekuwa ukilinda watoto wangu. Ushukuru Mungu. Mungu ataona na kweli huyu mtoto wangu ananitambua hata kama hakukula. Na Mungu atafanya njia utapata chakula. Bwana asifiwe. Kwa maana jambo la kwanza, hauku unalalamika ati Mungu hakukupea chakula. Bwana umemshukuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu limesema kwamba tushukuru kwa kila jambo. Haleluya. Neno la Bwana katika Waefeso 5. Waefeso 5 20. Nasema ya kwamba Waefeso 5:20 nasema ya kwamba na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina Bwana wetu Yesu hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tena Paulo akanena na kanisa la Waefeso.
akaambia tena wamshukuru Mungu siku zote. Kwa hiyo hatutaambiwa pale aliambia kanisa la Thessalonike ya kwamba washukuru Mungu kwa jambo lolote. Tena hapa ameambia kanisa la Efeso ya kwamba wamshukuru Mungu siku zote kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Maana kumshukuru Mungu wapendwa, Paulo alikuwa ya kwamba wasipomshukuru Mungu kwa jambo kwa siku kwa kila siku, huenda Mungu akakosa kuwatendea jambo ambalo anatenda. Kwa sababu ya nini? Hawajatambua matendo yake. Naona mpendwa, wakati ambao unakaa bila kumshukuru Mungu, yani kazi yako ni kulalamika mbele za Mungu, kazi yako ni kuomba mbele za Mungu, linamaanisha ya kwamba wewe hujatambua ni Mungu amekuweka amekufanya vile ulivyo, hujatambua matendo ya Mungu. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba wamshukuru Mungu kila siku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, unapoamka asubuhi shukuru Mungu, masaa ya mchana shukuru Mungu, masaa ya jioni shukuru Mungu, kila wakati shukuru Mungu. Ukienda na kwa njia enda ukishukuru Mungu, unamwambia Mungu nimekushukuru, asante kwa sababu ya afya, asante kwa sababu ya uhai, unaambia Mungu ni asante kwa sababu ya kunipa mume, unaambia Mungu ni asante kwa sababu ya kunipa wazazi, unaambia Mungu ni asante kwa sababu ya kunipa watoto. Unajua kuna watu hawana watoto, Bwana asifiwe, lakini wewe Mungu amekupatia watoto. Kwa hivyo unafaa ushukuru Mungu hata kama hao watoto wako wanakusumbua. Shukuru Mungu, useme Mungu ni asante, kwa sababu ninajua siku inafika hao watoto watakuwa wazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wakati kuswa kwako mpendwa, kushukuru Mungu. Ambia Mungu ni asante kwa sababu umenipatia wazazi, hata kama labda wengine wetu labda wazazi wetu tuko na mzazi mmoja, kama mimi niko na mzazi mmoja, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu ya ule mzazi mmoja niko na yeye. Maana kuna sababu yani huyo mwingine akuwe hayupo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu, nasema Mungu ni asante asubuhi ya leo, maana Mungu umenipa huyo mama. Ukishukuru Mungu kwa matendo yake, ushukuru Mungu kwa sababu ya huo mzazi, Mungu anamuongezea miaka ya kuishi. Bwana asifiwe. Lakini ukiteta mbele za Mungu kila wakati mpendwa, Mungu hata yeye anaona huyu mtoto kila saa, yani atabui inampendea. Ni kama sasa mtoto, yani mzazi anaishi kumpatia kila kitu, kila kitu akitaka anapatia. Ifike mahali mzazi akoze pesa, yani amuitishe kitu akuwe hana pesa, huyo mtoto aanze kulalamika, aanze kuambia mama yake ama baba yake, na hata kama hunipendi kwa sababu nakuitisha, yani hakuvuki yani ile baba yake ama mama yake alikuwa anampatia. Ameona hii moja, yani siku hiyo amekosa. Yani sisi tusiwe kama hao watoto, tumshukuru Mungu kwa kila jambo, hata yani tukumbuke mambo ambayo ametutendea, hata kama ni kubaya mpendwa, shukuru Mungu. Hata kama mambo yako imeenda mbaya, yani haiweleweki, shukuru Mungu, maana kupitia kumshukuru Mungu atatengeneza mambo yako. Bwana asifiwe. Kupitia kumshukuru Mungu atatengeneza njia na mambo yako itakuwa nzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna nguvu wapendwa katika kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Wana wa Israeli walipofukuzwa katika hali ya shari pamoja na Musa, walimshukuru Mungu. Bwana atukuzwe. Amen. Tuna neno la Mungu katika Kutoka 15. Ndio, tuende kumalizia kabla ya asubuhi. Shabarikiwa, maana sio Kutoka 15. Kutoka 15 neno la Mungu linasema kwamba ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu,
wakanena na kusema, nitamwibia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa ni wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka nchi ya Misri, na wana wa Israeli walipitia mambo magumu sana. Na wakati mtumishi wa Mungu Musa alikuwa anawaongoza ili waende nchi ambayo ni ahadi, wakafika mahali wakaona nyuma yao kuna adui ambao ni wa Misri, farasi na wapanda farasi, yani wanajeshi wa Farao. Bwana asifiwe. Walikuwa wamewafuata nyuma, na mbele yao wakaona kuna mto, hawawezi wakafuka, lakini wakamulilia Mungu. Mungu naye akamtumia mtumishi wake Musa, akamwambia, akamuuliza uko na nini, akamwambia weka hiyo kijiti chako, akawekelea maji, nao maji ikafanyika njia. Bwana asifiwe. Kwa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli wakati walifuka wakaenda ng'ambo ile nchine, Wamisri nao walikuwa nyuma yao wamewakimbiza. Wakati waliingia kwa maji, wakaishia kwa maji. Bwana asifiwe. Ndio maana wana wa Israeli wamefika wakiwa ng'ambo ile nyingine, neno la Mungu linasema ya kwamba wakamuimbia Mungu kwa kunena. Bwana asifiwe. Wakamwambia Mungu umetukuka, maana mpanda farasi na farasi wameishia baharini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawakuona ni nguvu zao zimefanya wapate njia, hawakuona ni nguvu zao zimewafukisha katika mto bahari la Shamu. Bwana asifiwe. Lakini walitambua ni Mungu, wakasema ya kwamba Mungu umetukuka, wewe ni Mungu yetu. Bwana asifiwe. Wewe ni wimbo wetu. Kwa hivyo wakamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, wakati umepitia mambo magumu na Mungu akushindania, shukuru Mungu. Usione ni nguvu zako, usione ni fedha zako, usione ni mali yako, shukuru Mungu, muone ni matendo yake. Bwana asifiwe. Maana hao wana wa Israeli pamoja na Musa, neno la Mungu nasema ya kwamba walitambua maneno ya matendo ya Mungu. Bwana asifiwe. Tukiendelea, inasema ya kwamba ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini, maakida yake wateure wamezama katika bahari ya Shamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hivyo neno la Mungu linasema ya kwamba wakaendelea kuimba wimbo kupitia vinywa zao, wakasema Bwana ndilo jina lake. Kwa hivyo hiyo maneno yao inamaanisha ya kwamba hawakuwa wanaimba hiyo maneno, yani wananena maneno tupu. Hiyo kitu ilikuwa imetoka ndani ya mioyo yao, kwa sababu walitambua matendo ya Mungu. Walikuwa wanasema ya kwamba jeshi la Farao limesama katika baharini. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya matendo ya Mungu. Kwa hivyo mpendwa, hauko hapa kwa sababu ya bahati nzuri, hauko hapa kwa sababu imejifunza, uko hapa kwa sababu ya Mungu. Kwa hivyo unafaa umshukuru, unafaa unene maneno kutoka kwa kinywa chako, uambie Mungu ninakushukuru, uambie Mungu wewe ni ngome yangu, wewe ni nguvu yangu, wewe ni uhai wangu. Maana mpendwa, hatuko uhai kwa sababu ya kwamba tumejituza, ama hatuko uhai kwa sababu wazazi wetu walitulea vizuri. Hapana, tuko uhai kwa sababu Mungu amependa tuwe uhai, tuko uhai kwa sababu ya Mungu. Kwa hivyo uhai ambao uko nao ni Mungu. Shukuru Mungu mpendwa,
kupenda ushukuru Mungu, Mungu atakupeleka kiwango kingine. Maana wana wa Israeli kama hawangeona ni Mungu, waone kama ni uwezo wao, ama waone wamsifu Musa, kwa sababu walikuwa wanaona Musa anafanya miujiza, Mungu hawangewapeleka bado. Huenda wangekufia kwa jangwa, Bwana sifiwe. Lakini kwa sababu walitambua ni Mungu, hata Mungu mbeani mea, safari ambayo walikuwa imesalia, aliwapeleka, Bwana sifiwe. Kwa hivyo mpendwa, ukishukuru Mungu, wakati umefinyilika, wakati uko nazo, wakati hauna, ukishukuru Mungu, Mungu atakupeleka mahali pengine, Bwana sifiwe. Na kama una fedha, ushukuru Mungu. Ambia Mungu ni asanti, maana sina pesa saa hii. Lakini Mungu ninaamini jioni ama masaa mengine nitakuwa nacho. Kwa hivyo tangulia na kumshukuru Mungu. Tangulia na maneno mazuri kuambia Mungu. Ambia Mungu nimekushukuru. Mwambie Mungu wewe ni uzima wangu. Wewe ni wokovu wangu. Kwa hivyo ukishukuru Mungu kwa maneno hiyo, Mungu atakupeleka mbali. Bwana. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati wetu tuwe na moyo wa kushukuru. Si wakati wote tunalalamika, hapana. Lakini wacha tuwe na moyo wa kumshukuru Mungu. Na tukiwa na moyo wa kumshukuru Mungu wapendwa, kama wana Maximus, ninakuhakikishia ya kwamba Mungu atakupeleka mbali. Hata wewe unanitazama, ukiwa na moyo wa kumshukuru Mungu, Mungu atakupeleka mbali. Ukishukuru Mungu kwa uchache ambao uko nao, Mungu atakupe mingi, Bwana asifiwe. Lakini ukiamua ukashukuru Mungu wakati atakupe mingi, hata ile kicho kidogo utapoteza, Bwana asifiwe. Maana utatambua matendo ya Mungu. Kwa hivyo ni wakati wetu wana Maximus na wale wanamtazama mahali popote huko. Shukuru Mungu kila wakati. Ukiamka asubuhi, sio nguvu zako, sio ile kana kwamba umelalia kitanda kizuri ndio umeamka ukiwa na nguvu. Hapana, ni nguvu za Mungu zimefanya uamke. Ni uwezo wa Mungu umefanya uamke. Kwa hivyo kuamka kwako na hata kushughulika na shughuli za hapa na pale ni Mungu, ni uwezo wa Mungu. Shukuru Mungu kwa wakati wote, maana Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati wetu tushukuru Mungu kwa wakati wote. Bwana asifiwe. Maana Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukimshukuru Mungu kwa kila jambo, Mungu atatupeleka mbali. Bwana asifiwe. Amen. Tuone neno la Mungu, neno la mwisho katika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 2. Kuna mtu mwingine alitambua matendo ya Mungu. Unajua ni vizuri wapendwa kutambua matendo ya Mungu. Ni vizuri usione ni nguvu zako. Ni vizuri usione ni ateni ni mume wako amekutuza ndio uko na afya. Hapana. Uone ni Mungu kila jambo. Maana Mungu wetu ndiye mwaminifu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu katika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 2. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Ana. Ana, unajua hadithi yake. Aliishi bila mtoto. Aliishi bila kuchekwa na mke mwenza wake Penina. Kwa sababu hakuwa na mtoto. Aliangaika kwa muda mrefu akiomba Mungu ampatie mwana. Lakini wapendo, sisi kama wanadamu kuna wakati unafika, tunaangaika kwa muda mrefu. Yaani tumekosa kwa muda mrefu. Wakati tumepata, tunasahau ni Mungu alitupatia. Tunasahau ni Mungu alitupe hiyo alitupe mtoto. Bwana asifiwe. Tunafika mahali tunasahau ni Mungu ametupatia yani kitu chochote tuko nacho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendo, wacha wakati ambao tumepatiwa kitu tushukuru Mungu. Tuone matendo ya Mungu. Tuone ni Mungu ametufikisha hapo. Kwa hivyo Ana aliona ni Mungu. Hakuona kama ni uwezo wake. Hakuona kama ni mumewe amemwambia
nipe mtoto, Bwana asifiwe. Aliona ni Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hivyo akashukuru Mungu kwa maneno haya, akasema ya kwamba naye Hana akaomba akasema, moyo wangu umemshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wake. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ana wakati alipatiwa mtoto aliona hiyo kitu ni kitu cha maana na ni kitu kikubwa kwake. Maana mpendwa, wewe unajua mtu mwenye hana mtoto vile anakuwa na huzuni kila wakati. Unajua kukosa mtoto ni kinonda kwa mtu wa mwanadamu. Maana watu watakucheka, watakuita maneno ambayo haistahili, watakuita tasa. Lakini huyu mtumishi wa Mungu Ana alivumilia kwa Mungu, akaendelea kuomba. Lakini wakati Mungu alimkumbuka akampe mwana, hakusahau ni Mungu, hakuona ni kama ni yeye ameweza, hakuona ni maombi yake mingi ilipetani apate mtoto. Bwana asifiwe. Akamshukuru Mungu wake, akasema ya kwamba moyo wake moyo wangu unamshangilia Bwana. Wapendwa, Ana alifurahia, ndio maana moyo wake ulikuwa na furaha. Kwa hiyo mpendwa, mtu ambaye ako na shukurani ndani yake huwa na furaha wakati anashukuru Mungu. Kwa hiyo ni wakati ambao unashukuru Mungu huwa na furaha, sio ushukuru Mungu ukiwa na huzuni, sio ushukuru Mungu ukiwa yani umekunjamana uso. Shukuru Mungu moyo wako ukiwa na furaha, maana Mungu ndiye amekutendea. Bwana asifiwe. Huenda umeenda miaka mingi bila kutendewa jambo ambalo ulikuwa umetarajia, lakini hata kama hilo jambo limekalia, shukuru Mungu, maana litatimia kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Maana Ana hata kama alikaa kwa muda mrefu, hilo jambo alikuwa ameliomba mbele za Mungu ambayo ni mtoto, lilitimia. Bwana asifiwe. Na wakati lilitimia, hakusahau ni Mungu, hakusahau ni matendo ya Mungu, hakusahau ni Mungu amempe mwana, alishukuru Mungu kwa kinywa chake. Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, wakati Mungu amekutendea, ni vizuri utambue ni yeye, hata mbele ya mataifa umtukuze. Maana Ana alisema ya kwamba pembe yangu imetukuka juu ya Bwana. Bwana asifiwe. Alitambua matendo ya Bwana, ndio maana alikuwa anasema hayo maneno mbele zake Bwana, maana alijua ni Bwana amempe mwana. Kwa hivyo asubuhi ya leo, wacha tumshukuru Mungu, tusione kama kwamba hatujatendewa. Hapana, tumetendewa. Hata kuwa na uhai huu, hata kuwa na afya, unaweza kutembea kutafuta kazi. Hata ukienda utafute kazi ukose, shukuru Mungu, ambie Mungu ni asante, maana nimeenda na nimekosa, lakini ninajua utanipatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, tangulia na kushukuru Mungu. Si hata ukiingia hapa unaingia unaanza maombi yako, Bwana naomba unipatie hiki, unipatie hiki, na hujamshukuru, hata hujatambua matendo au hujatangulia na kumuinua. Kwa hivyo wapendwa, wakati tunatangulia na kuinua Mungu kwa shukrani, yaani Mungu hata yale utamuomba atatimiza. Lakini wakati unatangulia na kulalamika mbele za Mungu, Mungu atashindwa. Huyu kila saa ni kulalamika, huyu kila saa ni kuomba, huyu kila saa ni kulalamika. Hajatambua jana nilimtendea, hajatambua mwaka jana nilimtendea, hajatambua uhai ambao ako nao ni mimi. Yaani kila saa ni kulalamika. Wapendwa, wacha tuwe na moyo wa kushukuru Mungu, maana tukishukuru Mungu ni kumaanisha tumetambua matendo yake, ni kumaanisha tunatambua ni yeye. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha tumetambua ni uwezo wa Mungu. Yaani tumetambua si uwezo wetu, ni uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe. Ana akaendelea akasema ya kwamba, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wangu. Bwana wangu. Bwana asifiwe. Ana akasema hakuna yeyote kama Mungu, akasema hakuna mwamba kama Mungu. Mpendwa, asubuhi ya leo,
Tunafaa tushukuru Mungu maana yeye ndiye mwamba wetu. Ndiye ametushikilia Bwana sifuri. Kwa hivyo Ana akatambua hakuna mwingine kama Yehova. Bwana Mungu Baba ndiye alimtumwa na Samuel. Bwana sifuri. Hakuna mwanadamu angeweza kumpatia. Hata huyo mtumishi wa Mungu Eli alikuwa anaishi hekaluni. Hangempatia. Lakini kwa kupitia Eli, yani Mungu alitumia huyo mtumishi wake Eli ili anene neno ya kwa Ana. Bwana sifuri. Kwa hivyo ni lazima Mungu, yani Mungu aweze akakuja yeye mwenyewe. Anatumia mwanadamu ili akubariki. Bwana sifuri. Kwa hivyo Mungu alitumia Eli anene neno kwa mtumishi wake Ana ili apate mtoto. Bwana sifuri. Kwa hivyo akatambua ni Mungu. Hakutambua ni mtumishi wa Mungu Eli. Alitambua ni Mungu. Bwana sifuri. Alitambua ni Mungu ametumia mtumishi wake. Kwa hivyo Ana akashukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chake. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo nataka kusema nini? Ni vizuri kutambua ni Mungu. Na ukitambua ni Mungu, umshukuru. Umshukuru kwa kinywa chako. Umshukuru kwa maneno ya kinywa chako kutoka ndani yako. Bwana sifiwe. Si kwa mdomo tu. Si kwa mdomo ambao unasema asante Mungu ninakushukuru. Hiyo kitu wacha itoke ndani yako. Na hiyo maneno ikitoka ndani yako, shukuru Mungu. Mungu atachukua hizo shukrani na atakutendea. Bwana sifa. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo nataka kusema nini? Kuna nguvu katika kumshukuru Mungu. Na tunaposhukuru Mungu wapendwa, Mungu atatubariki na ataendelea kututendea. Maana nikiona leo amenitendea hiki, nishukuru. Kesho atanitendea. Lakini kama sitaona ya jana, niendelee kuomba. Mungu atafika mahali atachoka, kwa sababu sitambui matendo yake, sitambui ni yeye. Naona kama ni nguvu zangu, naona kama ni uwezo wangu, naona kama ni pesa zangu zinanifanyia. Kwa hivyo shukuru Mungu wapendwa, hata ukiwa na kidogo shukuru Mungu. Ukiwa huna, shukuru Mungu. Watoto wako wakiamka wakiwa na afya, shukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa sababu watoto wako wanasoma. Shukuru Mungu kwa sababu uko na watoto na kuna wengine hawana. Bwana sifiwe. Kwa sababu Ana alikuwa, yani alikuwa na usumu. Lakini pia nina badala ashukuru Mungu kwa sababu ako na watoto. Yeye kazi yake ilikuwa ya kumkejeli mmoja wake. Bwana sifiwe. Wapendwa, sio wakati wa kunena maneno ya mwingine. Shukuru Mungu, maana uwazie Mungu, huku nakushukuru kwa sababu umenipatia hivi. Mtu fulani hana, lakini mimi umenipatia. Ninakushukuru. Ukimshukuru Mungu, Mungu atakuongezea. Lakini ukiendelea ujigambe kwa sababu mimi sina kitu fulani na wewe uko nacho, Mungu atakunyang'anya na atanipatia. Kwa hivyo shukuru Mungu. Usione ni wewe, usione ni nguvu zako, usione ni uwezo wako. Shukuru Mungu. Asubuhi ya leo nawaaga mnayenitazama na ambaye mko katika madhabahu ya Maxi, nikiwaambia ya kwamba omba Mungu akupe moyo wa kumshukuru. Maana ukiwa na moyo wa kumshukuru Mungu kila wakati uko kumshukuru. Hata wakati hujatendewa utashukuru. Yaani uwe na mazoea ya kushukuru Mungu. Vile uko yaani vile unaamka unakuomba unasema Mungu akupatie. Kuwa na mazoea pia ya kushukuru Mungu. Na ukikuwa na mazoea ya kushukuru Mungu, Mungu ndiye atazidi kukutendea na kukutendea na kukutendea. Na atazidi kukubariki kila wakati. Maana umeona, yani umetambua ni yeye, umetambua ni uwezo wake. Kwa hivyo ninawaaga nikiwaambia, kuweni na moyo wa shukrani. Mnayenitazama, kuweni na moyo wa shukrani kila wakati. Mziwe na moyo wa kunung'unika. Kuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu. Akikupatia shukuru, akikunyima shukuru, kwa sababu hiyo siku labda haikuwa ubarikiwe, ilikuwa ni mwingine abarikiwe. Lakini ukikosa shukuru, ukipata shukuru, maana Mungu wetu ni Mungu wa mipango na ni Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninawaaga ambao mnanitazama, nataka nikuambia mshukuru Mungu kila wakati, maana neno la Bwana limetuambia hivyo. Na mshukuru Mungu kila saa na kwa jambo lolote. Bwana asifiwe. Na nyinyi wana Maxima, mwote tushukuru Mungu. Hata mahali umefika kutolewa madhabahu ile dogo, kuletwa madhabahu hii, tunafaa tushukuru Mungu, maana ni matendo yake. Tuone matendo ya Mungu, tusione ni sisi, tuone ni matendo ya Mungu. Kwa hivyo tukimshukuru, naye atakupeleka hatua nyingine kwa nyingine.
abariki asubuhi ya leo mnapoenenda katika shughuli zenu. Shukuruni Mungu kila wakati na mtembee na moyo wa shukrani. Bwana awabariki. Maximum TV Kenya, Maximum TV Kenya, Maximum TV Kenya, huyo ambao unatupata tu Maximum TV, unaweza ukaingia kwa YouTube uka subscribe our channel Maximum TV Kenya. Mungu akubariki. Unaweza ukalike also our page in Facebook Maximum TV Kenya. Bwana awabariki na awatende mema. Tunawaomba tukiwaambia kwamba kila wakati kuwa na shukrani. Hata ukikosa mtoto shukuru. Hata kuna mmoja ako na mtoto anamfungua. Kwa hivyo kuwa na mama kushukuru. Ukiwa kuzuri mshukuru Mungu. Ukiwa kubaya mshukuru Mungu. Rombacho wetu mmoja anasema kule kwetu anasema kwamba nishukuru Mungu kwa sababu na wakati siko na mafazi, sasa niko na mafazi. Kwa na wewe leo una shukuru Mungu maana kesho utakuwa nayo. Haleluya. So ningeomba Maximum wamejua kwa mmoja wetu kuongeza mafazi. Taki kuongezea mali. So na kuomba kwa mmoja kuna na wale au kwa Maximum kwa mmoja. Baba mtakatifu, Mfalme mwenye nguvu, asante kwa sababu ya nafasi hii. Tunaomba jire, kuna wale walikuwa wanapata kupitia Maximum TV Kenya, wote nawaombea Bwana wa majeshi, neema na fadhili zako kwa wajire. Naomba wape roho ya kushukuru na roho ya Jehova ajili ya kutambua matendo yako kwa Yesu Kristo. Asante kwa mali ya Jehova ajili umetubeba kwa Maximum in your ministry. Hapa tumeona matendo yako, umetutendea Bwana yasiyo ya kawaida kwa wanadamu. Hatukujua kuna siku Bwana tutakuwa na television, hatukujua kuna siku ambayo Jehova ajili tutaweza kuhubiri kwa TV. Lakini Baba kwa uwezo na nguvu zako umetusaidia, umetupa neema. Baba hatukujua kwamba tutakuwa na madhabahu Bwana aina hii. Lakini kwa matendo yako Bwana tunaye sababu ya kushukuru. Asante kwa sababu ya chaguzi zetu. Asante kwa sababu Jehova Jireh kila mmoja aliyeingia madhabahu haya. Asante hata nikuachie wakioni. Pokea sifa zote na heshima. Nabariki kila mmoja aliyeingia ibada hii. Baba yangu wabariki wanapoenda kazini, wanaenda kwa biashara wabariki, wanaenda Jehova Jireh kwa waendesha Bwana wa majeshi gari hizo nasikilika na damu yako. Jehova chini ukawalinde na ukawaepushe na mitego yote ya maskari, mitego yote ya kimapepo ya hatari naondoa Jehova Jireh. Nabariki kila mmoja ufalme, mapepo yote ya kwanama watu wako wanapokuwa na baadhi. Afika hiyo maroho katika jina la Yesu. Wote walio na wewe, wote wabarikiwe na wewe. Baba tunapokutana jioni, pokea sifa zote na heshima milele. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuabudu. Fanye list ya kesho. God bless you so much.